Hello, habari. Karibu tena katika Bright Pendo Channel, na leo tunakwenda kuangalia namna tutakavyoweza kuondoa harufu mbaya kwa pani. Unatibu kabisa harufu mbaya, inakuwa hairudi tena, inakwisha moja kwa moja. Namna ya kwanza ya kufanya, unachukua bakuli yako. Ni njia rahisi ambayo unaweza ukaifanya kwa mtu yeyote, wala sio haina gharama yoyote. Unachukua bakuli ambayo ni safi kama hii kavu. Unachukua kitu cha kwanza ni baking soda. Hii jamani sio baking powder, imeandikwa baking soda. Chapa Simba. Kwa hivyo utachukua kijiko kimoja cha unga wa baking soda. Kiasi kidogo tu kinatosha. Kama hivi. Basi unaweka katika bakuli yako ambayo ni safi namna hiyo. Haya, baada ya kuweka kwenye bakuli yako unga wa baking soda kijiko kimoja, unachukua ndimu au limao. Hili ni limao zuri, nimeliosha kwanza na kisha ninakata kipande. Kipande kinatosha, kipande kimoja. Na yenyewe tutapima juisi ya limao hii kijiko kimoja tu. Kwa hivyo unga wa baking soda kijiko kimoja na juisi ya limao kijiko kimoja inatosha. Kwa hivyo na kamua limao yangu. Kama utakosa limao hata ndimu pia inaweza ikafaa, na kama utakosa kabisa hata ndimu, basi hata ukichukua vinegar bado inaweza pia ikafaa. Kwa hivyo kijiko kimoja hiki naweka. Umeona tayari imeanza kuchemka. Ina kawaida kwamba ukikutanisha mchanganyiko huu tayari unakuwa unachemka fulani, yani inatengeneza povu kama hivyo unavyoona. Kwa hivyo unakoroga vizuri mchanganyiko wako. Ukiona kama labda imekuwa ni nzito sana, utakuwa unaongeza juisi ya limao. Unakuwa unaongeza tena juisi ya limao au ndimu mpaka mchanganyiko wako uwe kiasi fulani, mwepesi kidogo, na usiwe mwepesi sana na usiwe mzito sana. Uwe tu kiasi ambacho inaweza kupakika. Kama hivi tayari mchanganyiko wetu umeona jinsi ulivyo, sio mzito sana wala sio mwepesi sana. Haya, basi hapo mpaka hapo sasa. Hii mchanganyiko huu unaweza kabisa ukaweza kuondoa harufu ya jasho. Jamani, harufu ya jasho na ile inayosababisha, muona uzito wake. Kinachosababisha mtu ananuka jasho sana mpaka anakuwa kero kwa watu wengine. Basi baada ya kujisafisha, unachukua mchanganyiko wako kama hivi, unapaka kama vile style ya kusugua kwenye ile makwapa. Kwenye makwapa unapaka, halafu kisha unaiacha kwa jinsi hii. Unaiacha hivi inakauka kwa muda kidogo. Ikisha kauka, unakwenda unaoga kama kawaida. Unaoga, unajisafisha vizuri na sabuni. Basi unakuwa unaendelea kupaka hivyo kwa muda wa wiki kadhaa mpaka pale utakapoona tatizo lako limekwisha kabisa. Hii ni njia nzuri na hutasikia unanuka harufu kabisa ya jasho. Asante. Kama wewe ni mgeni katika channel yangu na unapenda video zangu kama hivi, naomba bonyeza sehemu iliyoandikwa subscribe kwenye simu yako, ambapo imeandikwa maandishi mekundu, na kisha baada ya hapo itatokea kengele. Bonyeza na hiyo kengele. Hiyo itakuwezesha wewe kupata notification ya video zingine nitakazokuwa nikizirusha kila siku na kila wiki. Kila ambapo nitakuwa narusha video mpya, wewe utakuwa unapata taarifa ya kwamba kuna video mpya imeingia. Asante kwa kuwa nami mpaka mwisho. Naomba ushare kwa marafiki zako na wale wote unaowapenda nao wawe wanaangalia video zangu kama hizi. Kwaheri.